Yes, wakati uliopita ni kuletea kinda ema biye gedogo side A, leo nalete side B yake oguda OTC aonge mor e chunya. Sina raha moyoni mwangu. Kikosi ni Joel Boys Band ambacho kilikuwa kinachulikana kama Victoria International. Kinda ema biye gedogo number 3 side A, ambacho ni kibao kizuri sana. Sikia tu hiyo. Thank you.